Raila Amolo Odinga. Wafuasi wa Raila Amolo Odinga. Wafuasi wa baba. Wakozi wa Gwambo. Wakozi wa Chimba. Wasemu wa Kwaj. Raila Amolo Odinga. Baba ni mtu akisema kesa kuna kazi. Hakuna. Pende usipende. Baba akisema ni holiday. Tukupate nje. Hata Ruto ako holiday hiyo. Na mimi najua hata Raila Amolo Odinga ambie William Samuel Ruto. Kesho ni holiday. Ruto atatoka kwa nyumba. Baba amesema. Tuliibiwa 2022. Tumebakiza lisasi moja. 2027. Na kama huko na lisasi yako yenye sio yetu, tumia. Tumia hiyo yako. Lakini tunajua mwenye anaweza toa William Samoei Ruto ni Raila Amolo Odinga peke yake. Nasikia wengine wanapiga kelele ati Kalonzo, Kalonzo. Bwana, piga hesabu zako. Raila Amolo Odinga alikuwa na uhuru mga ya Kenyatta. Akuwa ni Matiang'i. Nao viongozi wote kutoka Mount Kenya. Ati sasa chukua Kalonzo Musyoka. Ati Kalonzo simama, Ruto simame. Hakuna aje kuenda uchaguzi. Atachukua. Jona atafanya tu Kalonzo. Pap! Kalonzo mbio. Kenya itaki mtu mwoga. Kenya itaki mtu mwoga. Na kumbuka siku tulikuwa tunaenda kwa afisa Raila Amolo Odinga. Musale Mudavadi. Kalonzo Musyoka hakutaka kwa nyumba. Walikuwa kwa nyumba yao. Sisi Omosh wanadu tunapiga kelele hapa. Tulisema kama ni mbaya, ni mbaya. Kenya kama wewe ni mwoga, kuliko tumbo ya mama yako. Sio unaona wewe ndio huyo Ruto sasa. Huyo Ruto naenda. Vitu ziko juu. Maisha iko juu. E2024 yenye tuko. Naambia free. Furekea muda kuna watoto watatu. Watu wako secondary. School fees. Kitabu ilikuwa 17,000. Imetoka from 17,000 hadi 45,000. Mafuta iko juu. Chakula iko juu. Hebu niambie. Utatafuta chakula mtoto akule. Amulipe school fees. Amulipe school fees. Sasa watoto wako kila mahali. Waze enda shuleni.